natamani, ila una gharama zake. Hakuna mtu mwingine ambaye mimi naweza nikamshirikisha, maana wewe ni mtoto wangu, wewe ni jembe langu. Upande wako wa pili wa shilingi upi wa kushiriki kifo cha marehemu babu yangu? Sio leo unadiriki kabisa kujiita hauna tofauti na baba yangu Salum, yule jambazi ambaye anakaa nyuma nondo, muaje unafanya nini babangu? Natamani,